baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA kutangaza kuongezwa kwa bei ya mafuta nchini. Katika bei hizo mpya, mafuta ya petroli imeongezwa kwa shilingi 5.77 na sasa itauzwa kwa shilingi 217.36. Bei ya diseli imepanda kwa shilingi 4.48 ili kuuzwa kwa shilingi 205.47. Nayo mafuta ya taa imeongezwa kwa shilingi 2.45 kuuzwa kwa bei mpya ya shilingi 205.06. Mamlaka ya EPRA imesema ongezeko hili ni baada ya serikali kuruzuku bei hiyo hizo mwezi huu kuwakinga wa Kenya kwa ongezeko kubwa lililonakiliwa mwezi uliopita. Bei hizi mpya zinaanza kutekelezwa kuanzia usiku wa leo.